Nimpongeze rafiki yangu Moses Masika wetangu ambaye tumetoka mbali sana na yeye na mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kwa sababu unaona sasa hapa mimi nitaongea nimalize halafu tumuite huyu kiongozi. Ni kwa sababu wako na chama. Musalia ako Amerika kwa sababu gani? Ako na chama. Mwaki wa dhuli odhiako na ruku. Mwaki wa siasa odhiako na kiama. Ogedhiyo kutana kiama. Niwega ni ogedhiye. Naona kuwela gali ene oyo okushoka kwa jumaguru. Na kutire kudu kutale gali edhiyaga. Mwudu wa gedhiye gedhi Aisha Keroka Express. Ogedhiye Bukoma mwudu Aisha Bukinya. Ogedhiye Ebu Aisha Kale Akanao. Na hiyo ndio sababu mimi niko na chama na sina ubana wale wako na chama zao. Lakini mimi naamini ya kwamba mtu anajua pahali anaenda, pahali ametoka sio pahali anaye anaenda. So mimi niko na chama cha kazi na hapo ndio niko na sina ubana mtu.